your man is Sha Bala, Su Alaska Mafia family young Pele Lagis. Naya Zikiri Zagare Gangaga, Naya Rashia Shaman, Naya Jack Shela Kurwe Gangaga. Zizanga Spele and Upper Studio Kishimasha Naya Mazara Shaula Kalawa Alaska. Chawen, Naya Pishupun Chawen, Naya Sandeo Gangaga. Naya my weapons, Luma Tawa Pampil General Sisu Sha, Sha, Naya number 4. Ugangaga naye sumzero na malala mshulo zimfana matamba mtoko Chawen, yewe na diagoro, sha sha. Naye double F, naye mautra, naye mamboza, changshila. Tamara, Emma, Tabajamuko, and Sijan.
ashe awi shaba jamu koe asijao abeba to tsara mapuza yo achusi ya bato tsara waseka yo tikimi kaga agare abeli sanja bato ni achusi kareli shaba jabato kemelego kareli stori jabangwe ni achusi abeli shaba jabato kemelego kareli ngisalela mora kareli shaba jabato achusi Kaninga ngeke salela mora ukari story jaba, achoso. Kare ne jaba jaba, shoke meni bo.